unanipenda mimi. Unanitaka pia. Unaniamini. Na utanizalia. Oh, unanipenda mimi. Sana. Unanitaka pia. Unanipenda mimi. Unanioa lini. Kesho. Unanitumia. Mpenzi mtazamaji wa Mideyah TV, hapa tu ndo napokea exclusive interview stories na updates za masta pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtoto wa kwanza kupokea story hizi, hakikisha kwamba umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyoko kwenye screen yako. Utakuwa umenipa support ya nguvu sana. Of course, kwa wanangu wa nguvu ambao wanatushow love siku zote na support kupitia mitandao yetu kijamii, of course nasema ebana shukran sana. Kwenye mishe jana tokea Pangani Sakura Grounds, miongoni tu mwa highlights ambazo zilikuwepo ni performance ya Diamond Platinumz pamoja na mpenzi wa kwake bana Zuchu. Siku zote wawili hawa wanafahamu kwamba wakiwa kwenye stage inakuwa ni balaa sana, lakini kwenye show hii wawili hawa waliweza kuperform ngoma yao Mtasubiri walioachia miaka miwili iliyopita, ila sasa waliweza kugeuza lyrics za ngoma hiyo wakiwa jukwani. Tulimcheki pale Diamond Platinumz akimuuliza Zuchu kama anampenda, anamtaka, anamwamini na kama atamzalia. Bana Zuchu naye hakusita, ila alimjibu tu kwa kumuuliza kama kwa kweli yeye anampenda na kama anamtaka na atamuoa lini au anamtumia tu. Unanipenda mimi. Unanitaka pia. Unaniamini. Na utanizalia. Oh, unanipenda mimi. Sana. Unanitaka pia. Unanipenda mimi. Unanioa lini. Kesho. Unanitumia. Bana crowd ilichizi kiplani na bana Simba of course alibaki akitafakari, huku crowd ama penomati ilibaki tu kumshangilia Zuchu. Kumbuka wawili hawa wamekuwa pamoja kwa kipindi kirefu muda sasa, na wana of course wanatarajia kwamba Diamond ata make a move of course na kufunga ndoa na yeye, ila hatujui sasa mpango ni gani kati ya wawili hawa. Of course Diamond Platinumz anastahili kwamba alishafunga ukurasa huo bana tangia kitambo, ila wapo tu kwenye mahusiano kwa sasa. Of course kumekuwa na kipindi ambacho walisema kwamba wameachana, ila ilikuwa bado hawajaachana, ila kwa sasa hatujui inakuwaje, manake wawili hao of course kwenye jukwaa jana imekuwa gumzo mtaani asubuhi ya leo, of course siku ya leo, na ni kitu ambacho of course ni mpango ama ni show ambayo ina trend kwa sasa baada ya show yao pale Pangani, wawili hao kuiweka wazi kwamba Zuchu kwamba aliuliza tu Diamond atamuoa lini au anamtumia tu bana. Ni jambo of course wa mashabiki pia wali kuzungumza kupitia mitandao ya kijamii, of course wakizungumza na kusema kwamba Simba anastahili afunge kichombo na afunge ndoa of course na Zuchu, ila hatujui itakuwaje bana. Kwa updates kama hizi, hakikisha kwamba umesubscribe na kubonyeza alama kengele iliyoko kwenye screen yako, nami nitakuwa nahakikisha kwamba nakuletea story hizi pindi tu zinapochipuka. Mimi naitwa Kaka Boy Flani Amazing, siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba nakuletea stories tofauti za burudani pindi tu zinapochipuka. I'll see you guys in the next video.